Mambo vipi traders? Karibuni sana MPG Forex. Tuendelee kupeana mafunzo mbalimbali ya namna jinsi ya kutrade. Na last week tuliangalia jinsi ya kutrade engulfing bar. Tukaona kwamba tuna aina mbili za engulfing bar, tuna bearish engulfing bar na bullish engulfing bar. Sasa hapa tunaendelea na mwendelezo, na leo tunaangalia namna jinsi ya kuiverify au jinsi ya kuithibitisha engulfing bar kwa kutumia trendline. So tutathibitisha bearish engulfing bar kwa kutumia trendline na tutathibitisha bullish engulfing bar kwa kutumia trendline. Kisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuifahamu mbinu hii ambayo inatumiwa na matrader wengi kupata faida kwenye forex. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kwamba kama nilivyofundisha kwenye somo lililopita kwamba bullish engulfing bar na bearish engulfing bar. Ukaona kwamba bullish engulfing bar ili uweze kuitrade lazima uikute kwenye downtrend, na bearish engulfing bar ili uweze kuitrade na ili iwe na thamani lazima uikute kwenye uptrend. Hapo ndo zinakuwa valid na unaweza ukazitrade, kwa maana ya kwamba zinakuwa zinaashiria buyer wamezidiwa na sellers ama sellers wamezidiwa na buyer. Sasa basi hauwezi kuzitrade kila engulfing bar unayoikuta kwenye market, hauwezi ukaitrade kwa sababu kwenye market obvious lazima utakuta bullish engulfing bar na bearish engulfing bar nyingi sana. Sasa hatuwezi kuzitrade. So tunachotakiwa kufanya ni lazima tuithibitishe ile bullish engulfing bar yenye thamani ama bearish engulfing bar ambayo yenye thamani, I mean kwamba yenye uhakika, ambayo ni kweli inaashiria, kwa maana ya kwamba tutatumia tekniki nyingine kuithibitisha na kuiverify, na hii tekniki nyingine ikituambia kitu kile kile, then hiyo signal yetu itakuwa ina nguvu na tutaweza tukatrade. Na hivyo ndivyo unavyotakiwa kutrade. Unatakiwa mbinu moja unaijumlisha na mbinu nyingine, unapata kitu chenye uhakika, unathibitisha. Trading ndio unatakiwa uishi namna hiyo, na ndio utapata mafanikio. Lakini ukiwa unatumia njia moja tu hautoweza kufanikisha, kwa sababu sometimes hizi njia huwa zina advantage na disadvantage. Kuna wakati mwingine inakwambia ukweli, kuna wakati mwingine inakwambia kitu ambacho sio ukweli. Kwa hiyo kuithibitisha ama kuiverify na njia nyingine ni kitu muhimu sana kwenye trading, na hiyo ndio siri ya trading. Na hapo ndipo kwamba matrader waliofanikiwa huwa wenzetu wana verify. Wakishaiona signal na verify na mbinu mbili au tatu, wanapata kitu chenye uhakika, anaingia kwenye market, anaenda na trade na anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa tumeangalia engulfing bar, tumeisoma. Sasa tunaenda kwenye kuithibitisha engulfing bar ili tuone kwamba je, bearish engulfing bar yetu ina thamani au bullish engulfing bar yetu ina thamani. Nakumbuka kwamba tulishazungumza bearish engulfing bar ni lazima uikute kwenye uptrend na bullish engulfing bar ni lazima uikute kwenye downtrend. Trade kwenye aina ya soko ambalo ni trending market, ambapo kwenye trending market tuna downtrend market na uptrend market. Namna jinsi tutakavyo verify hii bullish engulfing bar na bearish engulfing bar kwenye trending market ni tofauti na jinsi utakavyoenda kuitrade kwenye ranging market. So kwenye ranging market tutaangalia namna gani unaweza ukaitrade, lakini hapa tuna trade kwenye trending market, soko ambalo ni uptrend linapanda juu ama soko ambalo ni downtrend linashuka. Kwa hiyo utakachokifanya utatakiwa sasa kutafuta swing point ili uweze kuchora trend line ambayo itakuwa ni trend line kuwa connected na zile swing, tunasema high swing, kwa sababu hapa tuanze kwanza na uptrend. Kwa hiyo tutatafuta zile high swing ili tuweze kuziconnect kwa kuchora trend yetu, ili tuweze kuona kwamba ni wapi tunaweza tukapata signal na wapi tukiiona engulfing bar itakuwa ina umuhimu au ina thamani kuweza kuitrade. Kwa hiyo kwenye trending market simple, tunachora trend line, tuna highlight trend kwa kuconnect swing zile ambazo ni high highs au swing lows. Kwa njia hii inatusaidia kupata probability ya sehemu ambapo itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kuconnect pamoja na hii. So tuanze kwa kuchora trend yetu. Hapa nimetafuta ili soko ambalo kidogo linaonekana linapanda. Kwa hiyo nitachora line. Nitachora line ita-act kama trend line. Yes. Kae namna hii. Hii ita-act kama trend line kwenye hili soko ambalo linaonekana ni uptrend, soko ambalo linapanda, kwa sababu kama unaweza kuona limetengeneza high highs and high lows. Kwa hiyo hili hapa na highs na low,
high highs, high low na hizo. So katika soko hili ambalo tunasema kwamba hii ni trending, ni soko ambalo lina trend, ni uptrend, lina trend kuelekea juu. Hapa tunatafuta opportunity ya kubai, kwa maana ya kwamba tunaenda kwenye market kubai tukiwa tunaamini bei au price itapanda, kwa sababu this is an uptrend market. Kwa hiyo tunachora trend line yetu, alafu sasa tutaangalia sehemu au mahali ambapo imejiform au imejitengeneza engulfing bar, ili tuweze kuona kwamba ikijiconnect au ikiwa imeukaribia mstari wa trend line, hapo ndo inakuwa ndo entry zone yetu ya kuweza kuingia na kufanya maamuzi. So unaweza ukaona hapa nilipozungushia duara kuna engulfing bar moja. Ngoja tena niicholee vizuri hapo uione. Hii hapa. Hiyo hapo. Hiyo ni engulfing bar ambayo ni engulfing bar ambayo inaonekana kabisa imetupa signal price inapanda, lakini mstari huu umeukaribia mstari wa trend line. Kama unavyoona mstari wa trend line hapa, ndo mstari wa trend line huu ndo tunaouangalia, kwa sababu mstari wa trend line ndo unaotuambia kwamba bei itaenda, lakini ita respect mstari wa trend line. Kwa maana ya kwamba kwenye trend line unavyoichora ndo utaconnect zile swing high highs, kwa sababu zile swing high highs ndo kwa wakati huo soko litakuwa linaenda kwa kurespect hizo high highs. So utakavyoichora utaangalia kwamba ilipoishia, kama utakutana na signal. Sasa signal hapa tunaiita ni bullish engulfing bar, kwa sababu hili ni soko ambalo ni uptrend, tunatafuta opportunity ya kubuy. Kwa hiyo tuna buy, so tunatafuta signal ambayo inatuambia kwamba buyers wamewazidi seller, na signal hiyo ni bullish engulfing bar, ndio ambayo psychology yake inatuambia kwamba buyer wamewazidi seller. Kwa hiyo tukishaipata signal hiyo ya bullish engulfing bar ikiwa imekaribiana na mstari wa trend line, basi hapo tunaweza tukachukua maamuzi ya kubai, kwa sababu tayari tutakuwa tumeithibitisha bullish engulfing bar kwa kutumia trend line kwamba hili soko lina move kwa kuheshimu trend line. Lakini pia wakati lina move linakaribia mstari wa trend line, ikajitengeneza formation au signal ambayo inatuambia kwamba buyer wamewazidi seller. Na kumbuka kwamba ni soko ambalo litarespect huu mstari wa trend line, haliwezi kuvuka kushuka chini, na hapa inatokea nguvu kubwa ya buyers kuwa wamewazidi seller, so tegemea price kupanda. Kwa hiyo ndo psychology ambayo inatengeneza na inasababisha haya mabadiliko, na hizi bei zinakuwa zina change na zinakuwa zina respect hizi trend line. Kwa hiyo hii ni kesi ya soko ambalo linapanda juu, soko ambalo ni uptrend market, ambapo tunaitafuta bullish engulfing bar, tunaipata, then tunaitrade, kwa sababu tayari hiyo inakuwa ni clear signal kwamba price will go up, kwa maana ya kwamba buyers tayari wamesha overload, wameshaingiza maso zao na wapo tayari kubuy more na kuweza kuipandisha price iweze kurise. So twende tuangalie tena mfano mwingine. Ngoja tuangalie mfano huu kwa hili hapa soko. Ya tuchole trend hapa. So hili ni soko ambalo linashuka chini, kama unaweza ukali identify kuanzia maeneo haya, kuanzia tarehe 13 hadi kuanzia tarehe 24 Machi hadi tarehe 8 Septemba. Inaonekana hapa kulikuwa kuna downtrend market, soko lilishuka chini kama unavyoweza kuliona. Ngoja tulichole hili hapa. Hili inaonekana kabisa ni aina ya soko ambalo limeshuka chini kuanzia hapa tarehe 24 unakuja hadi tarehe 30 Septemba. Ni soko ambalo lilikuwa ni downtrend, lina trend kuelekea chini, price ilikuwa inashuka chini, British pound against US dollar. Kwa hiyo inaonekana hapa price ya GBP ilishuka sana chini. So tunaangalia sasa namna gani ili tunaweza tukaithibitisha. Hapa tunataka tuithibitishe bearish engulfing bar, kwa sababu hapa ni soko ambalo linashuka chini, kwa maana ya kwamba bei inashuka chini. Kwa hiyo lazima tutafute opportunity ya kusell, na kama tunatafuta opportunity ya kusell tunarudi tena kwenye psychology. So psychology inatuambia kwamba bearish engulfing bar ni aina ya pattern ambayo inamaanisha au formation yake inaashiria kwamba sellers wame overload au sellers wamewa engulf buyers, sellers wamewazidi buyers. Kwa hiyo kama sellers wamewazidi buyers, it means kwamba sellers lazima wanaliteka soko. So
kwenye downtrend market, hii ni aina ya soko ambalo bei inashuka chini. Kwa hiyo kama bei inashuka chini, tunachora trend line. So ile trend line tunachora kwenye low lows. It means kwamba price inavyoshuka chini inashuka kwa kurespect trend line. Kwa hiyo tutaangalia pale ambapo price itakaribia kuiapproach mstari wa trend line. Itakapokaribia mstari wa trend line, hapo tutaitafuta signal yetu ambayo tunaiita ni bearish engulfing bar, ambayo inaashiria kwamba sellers tayari wameshawazidi buyers na seller wanaendelea kufanya nini? Kusell. Kwa hivyo wanapo sell, price lazima inaendelea kushuka chini. Kwa hiyo lazima ukisell hapo, ukipress order ya kusell, lazima utakutana na faida, kwa maana ya kwamba price itashuka chini. Sasa basi, umeshachora mstari wako wa trend line huu hapa tayari kwenye connect hizi low lows. Unachoangalia hapa, ngoja niziconnect vizuri hapo. Unachoangalia ni tunaangalia bearish engulfing bar. Bearish engulfing bar ambayo inakuwa inatuambia kwamba formation yake inamaanisha kwamba tayari sellers wamesha wazidi buyers, overload buyers. So ukiangalia hapa unaweza ukaiona hii hapa, ngoja niichore. Yes, unaweza ukaiona hapa. Hapo tunayo bearish engulfing bar. Sorry, ngoja niichore vizuri. Hapa unaweza ukaona hapa tunaye huyo hapo katikati ambaye ni bearish engulfing bar, ambaye ameapproach mstari wa trend line katika aina ya market ambayo inashuka chini. Kwa hiyo hapa tayari anatupa signal kwamba price inaenda kushuka chini, kwa sababu tayari sellers wapo tayari kuishusha bei. Na kwa hiyo sasa hapa unachoangalia, unaweza ukajaribu tena kuangalia, unaweza ukaona tena nyingine hii hapa. Ngoja tuichore pia ili tuione vizuri. Hii hapa, ngoja niichore vizuri. Unaweza ukaiona hii hapa bearish engulfing bar hii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tupo kwenye downtrend na bearish engulfing bar imekuja imejitengeneza hapa, na umeona kabisa hili ni soko ambalo linashuka chini. Umechora trend line na umeona kabisa price ina respect mstari wa trend line. Hapa unaweza pia ukafanya maamuzi ya kusell. Hapa tuna sell kwa sababu hapa price inashuka chini. Kwa hiyo unaweza ukafanya maamuzi ya kusell hapa pia unaweza ukafanya maamuzi ya kusell kwa sababu price inashuka chini. Kama unavyoweza kuangalia, kwa hiyo hapo tuna sell kwa sababu tunaiona tayari signal ya bearish engulfing bar ambayo tayari inatupa clear signal kwamba sellers wamesha wazidi buyers. So hivyo ndivyo jinsi tunavyo verify bearish engulfing bar pamoja na bullish engulfing bar kwa kutumia trend line. Unachora mstari wako wa trend line. Ukishachora mstari wa trend line, unaanza kuangalia pale ambapo price inaukaribia mstari wa trend line, then unaitafuta signal sasa ya kama either ni ya bullish ama ni ya bearish. Ukiipata kama ni kwenye downtrend, ukiipata bearish unafanya maamuzi ya kusell, na kama kwenye uptrend ukiipata bullish ambapo imekaribia mstari ule wa trend line, then hapo unaweza ukafanya maamuzi pia ya kusell, kwa sababu price ita respect mstari wa trend line, kwa sababu market ndivyo jinsi inavyo move, kwa sababu kumbuka market ina move kwa hisia za watu wawili baina ya buyer na seller. Kwa hiyo wanapopishana nguvu kwenye market ndio jinsi inavyotengeneza utofauti. Asante sana. Mambo vipi? Naitwa MPG Forex. Kazi yangu ni kufundisha jinsi ya kutrade. Uzoefu wangu ni wa miaka 20 kwenye forex. Nafundisha kuanzia watu wasiofahamu kuhusu forex hadi watu wanaofahamu na wanahitaji kujua mbinu zaidi. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube na Telegram channel @MPG Forex, na kama unahitaji mafunzo zaidi, basi unaweza kunicheck kupitia WhatsApp namba 0658727764. Asante.